Elsewhere, the Kenya National Highways Authority has put on notice owners and drivers of long-distance trailers following increased cases of overloading. Webuye Weighbridge Operation Manager Seth Ongwae says three trucks ferrying goods from Kitale to Lodwar were detained on Wednesday. Zilikuwa na uzito ya tani kumi na tani sitini na saba, ingine likuwa sitini na sita, na ingine likuwa themanini na moja. Na hizi lori uzani zao zinafaa zibebe tani hamsini.